Kabudi. Sasa turudi kwa Babu Owino. Amechukua yeye, amesema kwamba yeye atakuja kuona rais wakati rais amefanyia raia maendeleo. Kama wewe mheshimiwa na tena wewe ni mwongelezi mkuu katika hii bunge la wananchi, utaambia Babu Owino nini? Kwa sababu Babu Owino alikuwa mtoto wa baba na sababu. Baba na sababu. Na baba akisema left ni left, akisema right ni right. Na baba is always right. Kenya amesema is always right. Baba ameungana kwa serikali. Mbona sasa Babu Owino asione kenye baba amefanya is always right, bila alikuwa anasema babu na sababu, na baba is always right. Ya, kuna